Umesikia? Urudi hapa hivi. Aliye mpaka Wadeno alilia mpaka akaamua kunyamaza, si ndio? Wajaki mpaka alipiga mama yake, mpaka alikuwa anapiga mama yake, si ndio? Mpaka mwenye akikuja hapa anajipeleka mwenye. Sema discipline. Sema disciples are disciplined. Sema disciples are disciplined. Not in discipline. Ndio nimewaambia kuhubiria story ya prosperity throughout. Prosperity messages imesumbua watu kiwango ya kwamba ndio watu wana prosper. The next thing is ukiwa na vitu mingi, what do you do? Si Mungu ndiye anakuwa adui wako ama? Nauliza, nani anakuwa adui wako number 1? Bwana Yesu asifiwe sana. Let me preach shortly three things and have namaliza. Usiwe una wasiwasi. Nilikuwa nakwambia juu ya madharau. Mwambie mwenzako acha madharau. Mwambie wewe, angalia mtu huyu, mwambie kwa uso, mwambie please acha madharau. Usema acha madharau, mwambie acha madharau. Mungu atakubariki. Let me tell you, mtu ambaye hana madharau, sometimes that's why you see people see our president a very easy man. Rais ana mingle. Jana niliambia mami, discipline ndio discipline mbaya. Kuna jamaa Uhuru alikuwa wapi kwa pass out parade. Jamaa akapiga Uhuru akanyosha mkono amsalimie. Unajua the president hana habari, si kweli? Kajamaa kalirudisha mkono wake, mimi usiniguze, kulingana na sheria ya hawa kubwa usisalimiage mtu kama wewe. It was no, si Somalia, ile ilikuwa pass out ya Kenya, si ndio? Jana alikuwa Somalia lakini alisalimia jamaa. Kuna jamaa alikuwa kwa pass out parade, akaitwa you the best what what. Akakuja ame match chuk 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 pa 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 pa. Uhuru akanyosha mkono hivi, kajamaa kamekauka mpaka nikamwambia mami, ukiona mpaka mami akasema kai, mbona namfanyia project? Kamwambia mami akinyosha atavutwa, na hiyo reward itatolewa kulingana na sheria. Yeye aliambiwa match na apige nini saruti, ni heshima kubwa kuliko nini kabisa. Nikamwambia kai, si amemwaibisha sana? Nikamwambia hapana. Uhuru ya kuelewa, akutayarishwa ambiwe hawa wasalimi wangi wanafanya nini, salamu ni nini, na akampatia gift yake and it was on camera. Nikastepa kai, sema discipline. Sema discipline. Discipline ndio ya kanisa. Mtu unasema alo, niko chachi kutachi nitakupigia. Na si mwenye unaongea naye ni mtu hata akili yake ifanye kazi yako pungwani. You ask him. Mtu wako akili nusu unaongea naye. Na hata asikii, hata asikii vyombo ikilia. Kwani nasikia ni kama uko kwa kanisa? Etoka nje nikuongelesha. Mwambie you are a devil from hell. Nitoke kwa church. I don't know when God is coming to bless somebody. Siku namna kwambia toka nje niongee. As long as you know nobody has died. Nobody has what? Na even if he has died, kwani utaenda kumfufua? Wewe ni mfufuaji? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema discipline. Sema discipline. The Bible says keep a will. Let me read this one shortly, then we finish. Nasema juu a curse of a man of God. Number one, I want you to understand that every soul is under a protection of the man of God. Hebrews chapter number 13 verses number 17. I want us to read there very quickly. Nataka niwaambie kwamba kitu kinaitwa a curse of a man of God. A man of what? A curse of a man of God. Laana ya mtumishi wa Mungu. Na Mungu amepeana nafasi, anasema obey those who rule over you. That's number 1. Number 2, be submissive. Be what? I said be what? Number 3, they do what? Please read loudly. They do what? They do what? I said they watch out of. And then number 3, they will do what? They will give what? I said they will give what? So every man under the face of the earth, it's under a certain submission. That's why when you take your soul out of the altar where the priest stands and you are submitted to an evil priest who is a witch doctor, is the one that is in control of your soul. And that's why I pray every one of you who is here, if your soul is somewhere controlled by any evil priest, may God give you grace that you redeem yourself from there. I say may God give you the power to redeem your soul from there. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maandiko nasema kila nafsi iko chini ya mamlaka. Chini ya nini? Aise chini ya nini? So ukiwa chini ya mamlaka hiyo nafsi, ndio sababu unakuta kila nafsi lazima iwe na madhabahu fulani ambayo huwa ndio ina submit to, inatoa istabiu, inatoa dhabiu zake, inachukua instruction kutoka pale hiyo, kwa hiyo soul hapo hapo kwa hiyo madhabahu ndio inachukua mpaka tabia, mpaka baraka au laana. That's why wakati Balaam anataka kulaani wana wa Israeli, alimwambia kitu cha kwanza, akamwambia Barak the king, nitengeneze madhabahu saba. Baada ya kutengeneza madhabahu, weka sadaka tatu tatu kila madhabahu, ili nipate kuwalaani. Why? Because the moment somebody, your soul is under certain altar, it is easily cursed. Praise the Lord. So you must be very very careful kujua kwamba where is your soul and how is protected and how is spoken. So the moment you make even a priest annoyed, he can curse your soul, he can bless your soul. The priest has only two choices to do: one, to bless, and also at the same time to curse. The Bible says in the book of Joshua chapter number 9 verse number 23-24, that time when the Gibeonites lied to Joshua, when you lie to the man of God, you attract a curse. You attract what? I say you attract what? I say you attract what? Listen to this. This are the Gibeonites. They lied to Joshua, who was a high priest and who was a man of God. They lied to him. Walimudanganya wakamwambia kwamba sisi tulikuwa tumekuja. Unajua kuna watu wanaga aibu kudanganya mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashangaa na Mungu sana. Kuna watu Gladys abaogopagi kudanganya pastor. Anakuja nilangu. Una aibu? Pastor, nilikuwa tu hapa hapa. Hapa hapa, hata ukuniona nilikuwa hapa. Biblia inasema, now therefore you are cursed. None of you shall be free. None of you shall what? Hakuna. That is Joshua. Haku consult Mungu. Haku consult Mungu. Alisema hakuna. And that's why you need to be very careful. That be excessively careful. That don't lie. Don't annoy a man of God. Because the Bible says that a curse without a cause shall not align. But a curse with a cause. A curse with what? Laana iliyo na sababu lazima itatua. Lazima itafanya nini? Itatua. Inasema, and Jesus said, from today, none of you shall be free from slaves. Free from what? I said, free from what? The same word was spoken by Joshua, chapter number 6:26, when the city of Jericho was shattered out. That's a curse of a man of God. A man of God can curse a city. He can speak in a place and they can curse a city and the people of the city. That's why wakati kulikuwa na kishanga pale nejoji hapa mahali father alikufia hapa, kunaitwa nini hapa, nje ya kwenda kwenu Lelemoi, Musereji, wazee wa kule Musereji walibidi waombe wahubiri na watu wote wakuje, because nao Catholic walifanya visanga, walikuja wakaekelea kamsaraba, katengeneza kasanamu. Kali sio kasanamu tu, kali ni kama madhabahu ya permanent accusation over that place. Wazee wakasema, jameni, tukuje tuombe na watu waombe waombe forgiveness. Waombe what? Forgiveness. Because when the man of God, because number two, when you shed the blood of a man of God, that land is under curse permanently. It will never come out of it. When you shed innocent blood, when you shed the blood of men of God, how? If you make them annoyed, the Bible says, listen to this, Joshua said, from today, none of you shall be free from being slaves. Shall be what? Be slaves. And you shall remain permanent slaves. You shall remain slaves forever in that family. That's a curse that was spoken by Joshua. Listen to this. Now, Joshua chapter 6, verses number 26. The Bible says, when Joshua came to Jericho after they opened up for it, akakuja, that's a curse of a man of God. Akasema, Joshua said, like, and Joshua charged them at that time, saying, cursed be the what? Read loudly. Cursed be what? Please read 1, 2, let's go.
Unasikia? Jamaa akasema hivyo, aliposema Joshua akaisema, akamaliza na akaenda zake. Now First Kings 16:34, akarudi. There's a king. First call us again. Quickly, Simon. Now, listen to this. The Bible says, when there's a king called Abia, he came. First or second king? 16:34. Abaji ni Yonesh. First Kings. Mega First Kings, nani? Simon. Yeah, listen to this. Now, imagine Joshua spoke aliongea hiyo mambo almost 800 years ago. How many years? I say how many years? Ndio ujue kwamba mhubiri unaweza kaa na yeye alafu ukaona umekosana na yeye unakuwaza na yeye. Sema kwani? Haiko nini? One lady did that one, a mistake before Bishop Lai. After she did that mistake one day and 7 days, mama, she was a senior woman. Amwambia kwani wewe unafikiri ndio pastor peke yako? Wewe ndio mhubiri. Pastor alisema kitu moja tu, alisema let God do what? Judge. Akasema wacha Mungu a judge. 7 days later, that woman was crushed and died. So kuna kipindi unakuta mtu amekuwazika. Sikiza, huyo ni Joshua, alikuwa amelaani hiyo mji. That is in Joshua chapter 6:26. Now, there is a king who came in his days, anaitwa Eyal of Bethel, built Jericho. He laid his foundation with what? I say Ab what? According to what? According to the word of what? According to the word of the Lord. So the word of the Lord is in the priest's heart, and the man of God speaks. That's why Jesus was fed. Do you know, Mama Gladys, hata chakula cha tumbo peke yake, hata kumunyima mhubiri bado mtu anakwazikaga, anakashirikaga, anasikia hey, hapana, hii haifanyiki hivyo. And let me tell you the truth, the Gibeonites came in that curse that it came upon them. You want to run away from the curse of a man of God? Number one, avoid what we call despise. What? I say avoid what? I say avoid what? I say avoid what? Listen, this is Elisha, 2 Kings chapter number 2:23. Imagine, si yeye alichagua kuwa kipara. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio uchue Mungu vile anakuwa mbaya zaidi, kiwango ya kwamba any time that you make a mistake. This is now, this is what the Bible says. And then he went out from there to Bethel. As he was going up, some youth, same as some children. The other one says children, some they say youths. They did what? They did what? They mocked him. They did what? I said they did what? I said they did what? Sema mocking a man of God. Eh, hey, unaangalia usema guy, pastor mgani huyu? Yaani umevaa viatu kama hii. Unajifanya pastor. Let me tell you my sister. Let me tell you my brother. Let me tell you my friend. Anytime that you can make a mockery over the man of God, you have already raised a standard of a curse over your life. I say you have raised a curse over your life. Listen to this. Miriam and Aaron. We keep that. Miriam and Aaron. This, unajua, wanaambia hata mke wangu, naambia, please for me, don't make me even annoyed. Don't make me become sad. There's one great man of God in Nigeria. Huyu mke wake kila saa akiongea naye mke wake. Sasa unajifanya mhubiri. Unaenda kuhubiria watu. Yaani mama alikuwa kisirani anamuongelesha mhubiri vibaya. Every morning, every day, anamuongelesha vibaya. Anamwambia mama tafadhali. And you know, you can keep it, shape it, nobody knows about it. So unajua amezoea. Si ni mume wangu. Sikwani? Kile mtu ninaona kutoka juu mpaka chini sasa ni nini? You forget there's a level. There's what? Akamwangalia hivi one day. Mtumishi wa Mungu akamwambia, mama nimekuambia nyamaza kila siku, but today I silence you forever. Mama alianguka kwa bathroom. Yes. Akaanguka hivi pa. That was all. I
kumusukuma kufanya nini, she was there. So unajua una enjoy. She, because one, unaweza zoea. Unaweza fanya nini? I say unaweza fanya nini? Kuzoea. Because you don't know the level. You don't know the grace. When God has given you an opportunity of access to the man of God, does not mean that you reduce the honor. You reduce what? I say you reduce what? You can never receive anything if you don't honor it. Now, these are the youths. They were mocking Elijah because of his bald head. Bald what? Yeah, and the Bible says, and the good thing they have said, they said to him, go up a bald headed. Go up. That's why niwaambia kwa hii church hata watoto ukiona watoto wakinionaga wale wengine wanajua hajaenda Sunday school. Waona vile watakitoka pale Sunday school kila mtu anaona anakimbilia watu. Bwana wanachua. Wanachua. Tunas they laugh, they know. Hata wafiti alikuwa anakusumbua. Hakuna mtoto kwa hii church wengine hajasumbua. Niliambia Mungu tukianza hii church nikamwambia Mungu nipatie watoto watakaosikia. Uliona ule kijana, ule my sister. That's boy. The only places anajua. Mkionaga si unaona nikihubiri hapa hawezi karibia hapa hivi. Lakini immediately nimemaliza si unaona? Why? Maana anajua you have come from a very dangerous. Hata King akiwa mdogo tangu akuwe mtoto mdogo, when he was young, when he was in a church hapa, all the years hakuna siku at King alikuwa amekaa hapa akiona ninahubiri. Unaona, unaonaga mtu anahubiri mtoto wake anatoka, mama chukua mtoto, mama anakuja tu hivi. Ni bado wengine unaona wanalisha watoto, mama ametoa matiti kwa church. Uje yona makadi zenye ungesema mtoto wangu unajua akisikia njaa sana adaweza faint anguke reverse. Sema mokari. Sema mokari. Imagine hawa ni watoto walikuwa wamefundishwa kutoka kwa nyumba zao. Hebu nikuulize Remoi. Ani watoto walikuwa na discipline? Ani watoto wa watu kabisa, ni watoto wa Mkristo kweli? Wenye wanapata pasta kwa barabara, wanaanza kumwambia upara, upara. Pasta anaambia watoto tafadhali, upara. And how many were they? Maandiko inasema and Elijah turned like this. Anasema these characters, these idiots. And imagine mbwea wanasikia prophet. Wanasikia nini? Akasema fox come. Deal with this. The Bible says walirarua wale watoto in a second. Can you imagine what wa mama, imagine that, that was maybe the only son. That was the only kid. That was within a second, all of them were cleaned, thoroughly eaten, diverse. They became meat. And the man of God akaendelea na ushirika. Kanisa yake ilipomoka ama iliendelea? Nauliza, iliendelea ama ilipomoka? Anasema iliendelea ama ilipomoka? Iliendelea. Mocking. Tell your neighbor mocking. First Chronicles chapter 36 verse 16. Listen to this. When you mock, I want to tell you that you must avoid and again, listen to this. Of this is also end of First Chronicles 36 verse 16. Listen to this. Unaona unafika katika kilevo whereby the devil will always make you ndrangu nikikupatia instruction unadharau. Unafanya nini? Ah, hiyo ni Lawrence ameongea. Umepata Joseph life, so some. Some haraka haraka and then we finish. No, that 6 verse 16. Lakini walifanya nini? Walifanya nini? I say walifanya nini? Waliwadhiaki? I say waliwadhiaki nini? Sema waliwadhiaki. Sema waliwadharau kwa mfu. Yani kufupi sema waliwadharau. Eh? Au maneno yake. Eh?
Na kuwacheka manabii wake. Sema kuwacheka. Sema kuwacheka. Sema kuwacheka. Sema kuwacheka. And let me tell you. Let me tell you this. I'm a Gladys. I, Lawrence, I may not be driving Mercedes, I'm a Range Rover. And I wanted to take this notion out of you. Ati kama nikiwa na Range Rover ndio naweza kukuombea Range Rover. No. Listen to this. Elijah, like any other man, alienda kwa mwanamke msarafati. He was very angry. Alikuwa na njaa sana. Si kweli? Si alikuwa na njaa sana? Akamwambia mtu mama, akamwambia mama niletee maji nifanye nini? Akakimbia mama akakimbia haraka. Akamwambia ngoja mama, hata maji ikikuja kuna njaa nyingi sana. Si unitengeneze kitu? Akamwangalia brother. Unajua ile madeni tuko nayo? Bwanangu alikuwa pastor na akakufa. Na hana kitu. Na wenye madeni wamefanya nini? Wamefanya nini? Wamekujia hiyo madeni wanadhaa kuja kuturokota. Akamwambia wewe mama nipikie tu. Umeikuona mahali unaenda kwa widu, unaenda kwa mjane amekufiwa, si ndio hili? Unanielewa? Unaenda kwa mjane ndio unaenda kuchukua sadaka. Unaweza elewa na watu? Kuna mtu anaweza kukuelewa? Kuna anybody who can understand you that? Si anajua kwamba wewe ni pastor con, ama? Yeah? You are a con man. Akamwambia mama nipikie nikule. Alafu nimalize kukula hivi. But I thank God that that woman was obedient. Was what? That's why I teach you guys obedience and faithfulness. Obedience and what? Faithfulness. Faithfulness. You ask my wife today, mama, anaweza kuambia anytime anybody tukutana mtu tuko barabara anipatie pesa, ananiambia pesa nimechangia ya kanisa niambie. Ni urina yuko hapa na wale wenye wakuwa signatories. I have ever given them pesa hata siku moja niwapatia 200,000 nimepewa hivi. Kaambia hii pesa nimepewa ni ya church. I didn't touch even as. Vingeenda nibadilishe hii gari. Na mwenye amenipatia siati ni mshirika wa kanisa hapa, ni wenye tumesoma na wao tumegrow. But because I know ni vitu za kanisa. Bwana asiwe sana. Ule mwenye alitupatia cheki ya hapa milioni kule chini na hata hakukuweko, si alituma, si unakumbuka alituma kijana mwingine wenye wa kwetu nyumbani tu ambao tumekuwa akamtuma, si ulikuweko Gladys? Tukipewa deno ulikuwa na hakukuweko na hakuja and the check is blank. Ningeenda niandike jina la Lawrence hapo juu. Kuna mtu angeniuliza deni moja. Si I gave that kina Steve, nikamwambia ngabaje shika hii pesa, hii ni check ya kanisa. That's why naambia hakuna mtu hapa chache anaweza nifundishe uaminifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uliza huyu faith ndiye anahesabiki sadaka kwa kanisa hapo. Aonae kama mimi leo nasitoa tithe. Natoa faith tithe ama sitoa? Ukiona nimesafiri nimepewa hata shilingi 10, natoa tithe ama sitoa hii sasa? Mimi sikusukumi mtu kutoa tithe, naambia because I tell you Anania and Safira. Act of Apostles chapter number 5. These are the people who mock and even lie to the men of God. They lie to what? I said they lie to what? I said they lie to the men of? I said they lie to the men of what? Act of Apostles chapter number 5. Verses number 1. Ananias and Sapphira. These are husband and wife. They conspire. They conspire to lie to the man of God. They say we lie. You attract a curse from a man of God. A man from cast from where? You attract, the Bible says, and a certain man named Ananias and a very bad story. A very bad husband and wife in the house. Joseph life, you become in church in the house. You know, even your wife can't trust. Look at this. Biblia nasema, Rachel alibeba miungu ya baba yake na akumwambia bwana yake. Si kweli? Wakati Laban amewakimbiza kuja kuchukua hiyo miungu, what did Jacob say as a husband? Alisemaje? Mwenye anapatikana akiwa naye afanye nini? Now do you know Rachel did not finish her journey. Aliposade, number one, miungu ya baba yake ilirudi kampatia barrenness. Kampatia nini? Number two, the same gods of his father, they never gave an opportunity to finish a journey. Haikumpatia, it never gave an opportunity to finish the journey. She died. Baada kusaa Benjamin, na nani and Safira, the Bible says, they sold their possession. They sold what? Then number two, Maliza hapa, I can't finish all this. It's too much.
And go on. Please read loudly. Come out of Soma, watch a go scatter your mind. One, two, let's go. Nataka usome hiyo neno. His wife was what? Please, mama, don't be aware of the conspiracy of your husband lying to God. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siliwambia kuna tatire mkongo na kwa kama sakabzoba. Wakati nimekashirika sababu leo na ha. Leo mtu fulani ataniona. Ananiambia my husband, "Situlia. Uli usirelax kabla. Relax, relax." Hata nikikunywa uji yenye iko na ndipo. Leo. Lakini ukute mwanamke anasema, "Yes my husband. Mama nani amekufanyia vituko. Leo endo muonyeshe wewe ni mwanaume mara 20." Hebu niambie hiyo sama salt. Uko na mwanamke na yeye anakuchongea. Hebu niambie vile mtafanya? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. And the wife was what? Don't be aware of the conspiracy of your husband, even evil. Bwana asifiwe sana. There's a lady who stood there one day lying to us. Tukiwa na mke wangu wakati mmoja, 2011 mami. Akasimama hapa hivi anadanganya bwanake ametudanganya. Nikamuuliza na face, kamuuliza na wewe sister unasemaje? Akasema ni hiyo pastor na ni hivyo hivyo ameitwa na anko yake hapa hapa Molo. Uongo, unanielewa? Unajua what I said here? Nikasema you have lied to me and that spirit of lie, before the end of the year you will scatter. And trust me, after before they scattered like electricity. You can't lie. The Bible says, and the wife was. Wamama wote mko hapa inua mkono sema, I won't be aware of any evil against God. Inua tu kama ni mama tu, inua tu mwambie Mungu, chochote bwanangu anafanya kuashiriwe ni masoniki mashetani, hata kama sijui, Mungu naomba kabisa, mimi naomba tu niokoe na uniepushe katika jina. If you are a woman, lift up your hand like this. Wale wenye wajaolewa tu peke yake ndio unaweka mkono chini, lakini wale kuna mabwana tu ambao, maana mabwana wanapanga hata kuua, inua mkono sema, Bwana nisamehe. Sema, Bwana nisamehe. Sitakuwa katika kosu.